لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. أما بعد، تزنغ إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibuni sana kipindi cha kukumbushana kunako tauhid, na kama ilivyo kawaida kwamba tunaendelea kisa cha Ibrahimu alayhi salam, kisha tumesoma tauhid kupitia katika kisa hicho cha baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Ibrahim tuliona kwamba baada ya kuita baba yake, baada ya kumwita nani baba yake, alimwita alienda kulingania watu wote. Na tuliona kama ilivyo dawa nzuri ni kwamba lazima fanani unaianzia nyumbani, alafu kisha utaipeleka kwa watu wote. Na tuliona Ibrahim alayhi salam ni namna gani alivyowalingania watu wake waliokuwa wakiabudu masanamu hadi Ibrahim akafikia kiwango cha kuvunja ile masanamu. Na hapo ndipo tumesimamia. Ibrahim alayhi salam siku moja, baada ya kuwa amechukua muda na waita, basi walikuwa na desturi kwamba wanakuwa wanasherekea au kuabudu miungu yao, kwa kuleta chakula pale, wanakiacha hapo, kisha wanaenda, kisha watarudi. Walipomwambia Ibrahim waende pamoja, Ibrahim akamwambia, nimetizama kwenye nyota, nitakutana mimi, mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo alichukua udhuru kwao kuambia kwamba ni mgonjwa, na pia wakakubali. Kamwacha Ibrahim. Ibrahimu alayhi salam akasogelea ile miungu, akaambia, kuna kitu gani? Mbona hamli? Yaani vyakula viko hapa mbele yenu, hamli? Yaani kwa nini imetokea? Ni mbona hamsikii? Ibrahim alayhi salam kuambia ile miungu vile, sio kwamba alikuwa hajui kama haizungumzi, ilikuwa ni yeye na masanamu. Lakini ni kitu gani hasa hususan sikivu mle, kwamba Ibrahim alayhi salam aliviuliza kwa kuvidhalilisha, aliviuliza kwa kuvichukia. Ndio vile Muislamu ulikuwa unapaswa kufanya nini? Sio kufuru taghut bas, ukakaa vitu ambavyo vinaabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu, bali na kuvichukia. Sio kusema tu kwamba uviamini, na kuvichukia na kuvidhalilisha katika aqida, yani kitu ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi haikuwa kwa mwaminifu kwamba yeye vitu hivyo anaweza kufanya nini? Kuvitukuza. Hakuna kuvitukuza, isipokuwa ni kufanya nini? Kuvidhalilisha. Sa Ibrahimu alayhi salam ndiyo akafanya nini? Akavunjavunja na mkono wake wa kuume, kisha akakiacha kimoja ipo na akakitwika shoka, kama wanavyosema katika arikho na watu wa tarikhi. Sasa watu walipokuja, wale mashirikina, wale makafiri walipokuja, wakakuta miungu yao imevunjwa vunjwa. Sasa wakaza, jamani, nani kafanya hivi kwa miungu wetu? Sana wengine wakakumbuka kwamba Ibrahimu alayhi salam alisema, tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na mwapa Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala, avunja masanamu yake.
nikafunza masanamu yangu baada ya kuwa mimi nimeondoka. Ndio akasema Samia anafuata. Tunamsikia kuna kijana alikuwa anayasema masanamu kana Ibrahim lakini Ibrahim. Akasema mlete huyo rais. Amleta. Maana Ibrahim wende kufanya hivi. Kama akasema muulize ni mkubwa wao na zaidi yafanya. Yote hii ni hikma na ni da'wa. Na katika aqida hapo tunasoma nini? Ni kwamba unaweza ukatumia hikma katika da'wa. Ibrahim, kama vile iko hadithi iliyoko sahihi, wanasema kwamba Ibrahim alayhi salam pindi watu watakuwa kwenye mahshar au wako kwenye uwanja yana, wanatafuta mtu wa mwombezi ambaye ataombea kwa Allah hisabu ianze pepo pepo moto moto, kutofika hadi kwa Ibrahim. Wanasema kwamba Ibrahim anasema uongo aina tatu. Ukitizama ilipocha uongo moja, aliposema kwamba muulizeni mkubwa wao. Sasa huo kunakuwa kuna uongo, alikuwa amefanya dawa ni hujja, alikuwa anawaambia aniyazungumze kama sio anazungumza, yaulize sasa kama anazungumza. Sasa imechukua ni uongo kwa fasi ya mke katika waraka katika ucha Mungu walio wakupea, sio kwamba wanaingia pia sema aliposema hivi dada yangu. Ili ni katika wanasema kwamba uongo Ibrahim alizungumza uongo. Ibrahim hakuzungumza uongo. Ibrahim alayhi salam hakuzungumza nini? Hakuzungumza uongo, lakini huo ni kuzaidat tu uongo ambao kwa sababu hakusema direct ilivyokuwa, lakini sio kwamba alisema nini, alisema uongo. Sa Ibrahim alayhi salam alipoambia alimuuliza mkubwa wao na nini, wakatizama kuna la kweli alizungumzi wakaona kwamba wakona makosa. So akasema mtupeni ndani ya moto. Ndio wakajenga fasi ya kumchomea Ibrahim. Sasa ikabidi wakatengeneza manati ya kumrusha Ibrahim, kwa kutupa moto lazima warushe kitu kama manati, sababu moto haukusogelee, moto ni mkali mno. Ibrahim alipokuwa kwenye manati hiyo, Jibril alayhi salam alimwambia kabisa, ya Ibrahim, unahitaji kitu kutoka kwangu. Ibrahim akamwambia alayhi salam, kwako hapa, lakini kwa Allah na hapa. Tunasoma tena ingine vile baba yetu alikuwa iko katika aqida kumkali sana, nasimama kidete kwa aqida. Alimwambia Jibril, wewe kwako hapa, lakini kwa Allah na hadithi. Ndio hadithi moja kwa moja ya Abdullah, ya Abdullah ibn Abbas radhi Allahu anhuma, aliyetuambia na hadithi ya kwamba mtume anambia, ukiwa utamtegemea mtegemee Mungu, ukimuomba muombe muombe Mungu Allah subhanahu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa hicho hicho alitufundisha tena. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto uwe ubaridi na amani kwa Ibrahim alayhi salam. Allah kwa kuna uwezekano tuma tu nikupoa mvua tu papo tu unazilika, au kuambia malaika moto usiwake, au kutuma njio sababu moto uzimike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutuma mtu yeyote yule, ila aliwaambia moto directly kuupa amri huo ubaridi na usalama kwa Ibrahim alayhi salam. Hapo tunafahamu kwanza ni aya, ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji malaika. Tunajua malaika ni wanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah hahitaji, ila kafanya hivyo, kafanya hivyo kama vile uamuzi mpangilio wake Allah subhanahu wa ta'ala, yafalu ma yasha,
Na hapo tena anatuonyesha kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ni muweza wa kila kitu. Hawahitajii simba, si malaika, si nani, hawahitajii. Basi moto ulitii amri, na muarikhuna wanasema kwamba Ibrahim alayhi salam kwamba katika maisha aliyoishi mazuri, hakuna siku zilikuwa ni bora zaidi za amani zaidi kama siku alipokuwa maua moto. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha moto uwe nini? Ni baridi na amani. Basi ilikuwa ni baridi ambayo haivumizi, na ni amani ambayo ilikuwa ni amani haina kifo. Ibrahim alayhi salam alipotoka kwenye moto huo, watu walipokuja kutoka kwenye moto mzima, ikawa ni miujiza. Lakini waliamini watu wote? Hapana. Faamana lahu Lut, mtu mmoja tu Lut ndiye aliyemwamini. Alipoamini wakahama, wakaenda kijiji kingine. Walipofika kijiji kingine, wakakuta ni watu wa kuabudu nini? Wa kuabudu jua, kuabudu mwezi, kuabudu na vingine na vinginevyo. Ibrahim alayhi salam alipokuwa anaenda, kwanza falme Namrud, ambaye ni Nemrod, aliposikia kile hiki alisema, mlete Ibrahim, mlete huyo kijana. Alipofika kwa huyo kijana Ibrahim, akamuuliza mwanaka wa mume wangu ni ile moja nini, anatoa uhai na anafisha na ananyang'anya uhai. Na yeye akasema, ah, hilo tu. Kaleta watu wawili ambao walikuwa hukumu yao ni kuuawa. Akafanya nini? Akaambia, huyu mumuue na huyu mumuache aondoke. Yaani huyu mumuue na huyu mumuache aondoke. Akasema, huyu nimempa uhai na huyu nimemchukua uhai wake. Lakini sicho Ibrahim alayhi salam alimwambia. Kamwambia sifa ya upekee Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa uhai kwenye hakuna uhai na ananyang'anya uhai. Lakini sasa yeye anasema amempa uhai hali akumpa uhai, na huyu anasema kwamba amemwacha, sio yani hana control katika maisha yake. Lakini Ibrahim alayhi salam akatufundisha strategy ya da'wa. Pindi ambapo utaona mtu unampa da'wa, anaingia katika mambo kuleta upishi sio kwa na maana hamwendi fast, unambadilishia nyingine. Akaambia kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala analileta jua kutokea mashariki, sasa na wewe unileta jua kutoka magharibi. Mruza kabuhutika, akakosa na kusema, kamwacha machele atoka kapu. Sasa alipoingia katika kijiji hicho, kakuta kwanza kuna watu wanaabudu nini? Wanaabudu jua. Wengine wanaabudu nini? Wanaabudu masadamu. Basi Ibrahim, kama Mwenyezi Mungu anasema, tilka hujjatuna atainahu, hii ndio hujja yetu tulimpa Ibrahim. Ibrahim alimpa, Allah alimpa namna ya kuweza kukata hujja, katika kutumia hujja au tekniki za hujja. Allah alimpa alipokuta wanaabudu watu mwezi, alipokuwa wanaabudu ni watu nyota, akadao, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wangu. Kile hile ni sana, alikuwa anawauliza wale watu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wangu, huyu ndiye Mungu kweli, huyu huyu ndiye Mungu wangu, akawa Mungu wangu. Akasema hatugoje, nyota zilipopotea zilipozama, akasema mimi sipendi cha kuzama, mimi sipendi cha kuzama. Akaonyesha wale watu kwamba sio Mungu. Mungu unapompotea, unapomtajia yupo. Mungu hapotei, Mungu hakosekani.
kuna zingine tafsiri anakuambia kwamba Ibrahimu alikuwa aliabudu nini? Aliabudu nyota. Hapana, Ibrahimu kamwe hakuabudu nyota wala kuabudu mwezi wala kuabudu, isipokuwa ni maneno aliyazungumza kidhahiri. Na pia tena iko na ingine uslub aliko hadha rabbi, maana yake ahadha rabbi, huyu ni mola wangu, yani kwa madai yenu usuhunjo mola au akawa mola wangu nini, ndio maana yake. Sio kwamba alisema akudhamiria kwamba kusema huyu ni mola wangu, sio hivi. Matafsiri hiyo ni potofu, na Allah amesema makata ni mushrikina, wala hakuwa miongoni mwa nini mwa washirikina. Ni namna gani kaabudu nyota au mwezi au jua, wakati anasema watu wanaabudu masanamu na kuambia mola wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba ardhi na mbingu, aliyeumba ardhi na mbingu na vilivyomo. Mwezi ulikuwa, jua silikuwa, ilikuwa na maarifa fika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, Allah subhanahu wa ta'ala yu hai, Allah subhanahu wa ta'ala yupo, hauni na macho haya. Siku ya kiyama ndio atakapotuchomoa, lakini duniani hawezi kumwona. Alikuwa na hiyo ilmu na imani fika, ndio akakuta alipoona hapo watu, akakuta wengine wanaabudu mwezi. Alipokuona wengine wanaabudu mwezi, akaambia hata akalikadia na wengine wakasema, ah jamani, huyo ndio msomo watu wote. Mwezi ulipokuwa unatua kwa sababu unatua akaanza kuanzisha tena vitu na hizo za kupotea. Mimi niko mbali, ambayo mnafanya nini? Mnashirikisha baada ya kuona kwa watu wajua na wenyewe hivi hivyo. Ndio kaza jamani ya kaumi. Mimi bariun, niko mbali kabisa. Ndio kitu ambacho mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sala. Ibrahimu watu wa mwanzo wengine waliwaambia ni upotofu, na hapa kawaambia ni ushirikina. Ingelikuwa kweli anamtafuta Mungu, angejuaje vipi kwamba hii ni shirki? Na angejuaje kwamba huu ni upotofu? Ibrahimu alayhi salam alikuwa hanifa muslima, wama kana min al-mushrikin, alikuwa ni muislamu mtu wa itikadi iliyokuwa salimu, na wala hakuwahi kuwa miongoni mwa watu washirikina. Ibrahimu alayhi salam baada ya kutoka kwa kijiji hicho akienda Egypt au Masri, alipoingia Misri walimuona akiwa na mke wake Bisara, kwa sababu alimuoa Sara katika mji huo. Sasa alipoondoka yeye, na hapo alimtuma Lut, kabla sikusahau inshallah, lakini cha alimtuma Lut aende katika kijiji cha Sodoma na Gomora kwenda kuwalingania watu wa kaumu Lut. Sa Ibrahim akagea msafara wake yeye na mke wake. Alipofika alipofika Masri, basi wajeshi wa Firauni wakamwendea Firauni kwambia, bwana, kuna mtu anakuja na mwanamke huyo mzuri, astahili kuwa mke wa mtu mwingine isipokuwa wewe. Akasema simwalete, akamkuta mume wake mumue. Allah akamfahamisha Ibrahim yale yaliyojiri huko, mfano wa dhamiria. Ndiye akamwambia Ibrahim alayhi salam, akamwambia mke wake Sara, akamwambia tukambia usije ukanipinga ni kwamba wewe kuuliza yule ni nani, sema kwamba mimi ni kaka yako. Ndio akisema, akasema huyu ni dada yangu, ambaye ni miongoni mwa wale uongo walikuwa wamesema kwamba alisema kwamba ni bebe yake. Lakini ukienda ufasi mwingine akusema uongo, kwa sababu bebe yake katika Uislamu, na ndio dhamiri ya Ibrahim alisema kwamba huyu bebe yangu katika Uislamu. Sasa mfalme alimwacha Fahamu, anataka ufahamu na watu wake, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, kuna bwana mzani mzee mmoja walikuwa wanasema kwamba alikuwa na utaalamu wa kuweza kujua mtu ametoka fasi fulani na jua fasi fulani. Sasa alipofika akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mmoja alikuwa na masahaba zake, akamwambia unaweza kusambaza jeshi la sana hii na makureshi liko wapi? Kwanza kazi yenyewe ni nani? Nani alikwaza? Akamwambia bwana, wewe ukituambia sisi tutakwambia sisi ni nani. Ah, ndio akamwambia bwana,
Mimi nimesikia kwamba jeshi la Makuraishi limetoka saa kadha. Ikiwa ni ukweli, basi hivi sasa hivi watakuwa kufasi kadha. Na nimesikia jeshi la Muhammadi sallallahu alaihi wasallam limetoka Madina saa kadha. Na ikiwa ni kweli, watakuwa nafasi kadha. Sasa ndio akauliza haya, na mimi naambia mimi na Muhammad kama sisi tunatoka katika maji. Bwana akaanza kupiga makofi, anaweka la ilaha illallah, toka katika maji. Akafikiri labda ni maji mengi. Mtume Muhammad anamwambia maji gani? Allah subhanahu wa ta'ala katuma kutoka ndani ya maji. Alimwacha kafahamu, anavyofahamu. Mtume alisema uongo? Hakusema uongo, alisema ukweli, kama sisi tunatokea katika maji. Basi ule Firauni Sara, mamaiki Sara, alipofika Firauni kunyosha mkono kugusa mama yetu Sara, mkono ukapigwa na shanani, pigwa na umeme. Sasa ndio akaomba, kaambia bana, niombe kwa Mungu niache, sintorudia. Sara akamwombea dua, Mwenyezi Mungu akamwacha kapona. Akataka tena mkono tena kanyoshe, ikapigwa tena, lakini ikawa ni kali kuliko ya mwanzo. Niombea, alipomwambia Allah situajibu na mkono ule, akamwacha. Akamfunga, alipomwacha mwacha akamfungashia na ngiza hapo, kisha akampa na mjakazi. Huyo mjakazi alikuwa anaitwa Hajar, akaenda naye akarudi Falastini. Aliporudi Falastini, Ibrahimu alipofika hana mtoto miaka mingi. Ibrahimu alaihi salam, basi Allah alipomwahidi kwamba atamruzuku mtoto kwanza, yani Sara alipokuwa amefika katika miaka hiyo hana mtoto, ndio akamshauri mmeo, chukue huyu awe mke wako. Akumwingilia bila ndoa, alimwingilia baada ya kuwa mke wake, maanake alimwoa kutoka kwa nani? Kwa Hajar. Hajar ndiye alikuwa mwenye kumiliki. Sasa ndiye akamwoa kutoka kwake. Alipomwoa ndio akabeba mimba akazaa mtoto Sayyidina Ismail alayhi salam. Alipomzaa Ibrahim alikuwa anachukua muda na mtoto, na wewe mwenyewe unaweza kujua miaka 80 na au 90 kuwa na mtoto, alafu unajua itakuwa namna gani. Sasa Sara alayhi salam naye akapata nini? Akaanza kupata nini? Wivu ukamwingia, ndio akamwomba Ibrahim amtoe Sara na mtoto pale Muhammad Ismail alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala wadaa kaambia Ibrahim ampeleke, ndio akampeleka baada yako mtoto tena wake Makka. Alipofikisha pale Makka, pale Makka ilikuwa hakuna nyumba, hakuna miti, jangwani. Wakamwona Ibrahim anarudi, Hajar anamfata, Ibrahim unatuacha wapi? Ibrahim unatuacha wapi? Unatuwaza nafasi, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna mtu. Ibrahim akaendelea kujibu. Hajar akaendelea tena akasema mara ya pili, Ibrahim alayhi salam hakujibu. Mara ya tatu ndio akasema Allah ndio kakuamrisha haya. Ibrahim akasema, akageukia akamwambia naam, naye akasema idhan Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuacha. Unaweza kuondoka kabisa, hakuna tatizo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kakuamrisha utulete hapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatatupoteza. Tizama hii tawakkul ya mama yetu Hajar, tizama hii amal kwa Allah subhanahu wa ta'ala mama yetu Hajar, fasi ambapo hakuna kitu. Lakini kusikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ameamrisha amwache pale, akawa na confidence 100%, hakika Allah hawezi kutupoteza. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala
anatuambia tumtegemee yeye, mimi na wewe. Sisi tuko na kila kitu, tuna maji, tuna kula, tuna kunywa, tuna gari, tuna pikipiki, tuna majirani, tuna kila kitu. Lakini tizaa kwa mametu hajas, mametu hajas iko nafasi, hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna tunda jangwa. Lakini aliposikia Allah imeonyesha hivi, akasema naam, nenda. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutupoteza. Allah subhanahu wa ta'ala anatutosha. Ndio nasema yataqillaha fa huwa hasib. Mtu anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamtosheleza, Allah anamtosheleza. Ndio maana ndugu yangu Muislamu, uwe na aqida na imani ya kuwa kwamba ukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala uko na kila kitu. Ukiwa hauko na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huna kitu, ingalau hata utamiliki dunia. Hiyo ni imani ya mama yetu Hajar. Na ukikumbuka imani ya baba yetu Ibrahim, ambapo Jibril anamuuliza alaka min hajj, kuna msala ni kusaidia kabla kwako? Hapana, lakini kwa Allah naam. Wakati gani? Anataka kutupa moto. Tazama yani aqida ya baba, alafu tazama aqida ya baba. Je, mtoto ya subhanallah, kwa sababu alikuwa aliomba Mungu, nakuomba unipe mtoto mwema. Na sisi ndio maana tunapoomba dua, Mungu nakuomba unipe mtoto, Mungu nakuomba unipe mtoto wa kike, wewe omba Allah nakuomba unipe mtoto mwema. Akiwa kiume wa kike, basi omba mwema. Unapoomba omba hizo, na unaona huko unapoenda kuona mke wako, kumbuka, kumbuka dua kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha nasema, Allahumma jannibna shaytana dhalim shaytana ma razaqtana. Allah tukinge na shaytani, na utukinge utakacho, na ukikinge utakacho turuzuku, ukikinge na shaytani. Huko unapaswa kumuomba. Basi alipokaa maji yakaisha, kula kuzakilisha na maji yakaisha. Sasa mtoto anataka kunyonya, ana maziwa kiu, mtoto kiu, ama kiu. Akawa anakimbia sasa, kacha mtoto hapo, kakimbia kapanda mlima wa kwanza. Sizama kama ataona mtu, ona kama atapata nini, atapata mtu amwite asaidie. Akamkosa, anasikia kelele ya Ismaili inaendelea, anarudi kwa mtizamo mtoto wake. Anarudi anaenda kwingine mlima, ule mlima wa kwanza kuna ile safa na mwingine unaitwa Marwa. Anaenda kwingine mlima, anaangalia hakuna, anarudi kuangalia mtoto alifanya hivyo mara. Anaambia bwana, tunafanya safa na Marwa. Fanya mama mwenye akida iliyokuwa ya nguvu, sio ya mchezo. Acha mtoto ambaye ametoka kwa baba naye na akida sio ya mchezo. Ibrahima alayhi salam, para sada ndiyo muarikhi amesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ajaka tukutila miguu ya sengene. Jibril alipiga pale maji akafunika. Ana muhimu, Allah subhanahu wa ta'ala kamjazuku maji ya Zamzam. Sa maji alipokuwa anakuja, ikabidi akaanza kuyakusanya ya jenge Zamzam, kusanyika kusanyika, ndio akaitwa Zamzam. Na kabila baada ya kulikuwa hakuna mtu kwa sasa kwa maji. Unajua ndege zimeisha nafasi ya maji, ukitaka kujua nafasi kwa maji utapata, lazima utapata ndege. Na hususan ikiwa kuna nafasi parefu sana hakuna maji, basi unatoa ndege umesogelea, basi ndio kuna maji. Basi kuna kabila ya kutokea Yemen ambao ni Wajurhum, walipokuwa wanatembea wanatafuta nafasi, walikuwa wakipata nafasi maji wanakaa, wakaona ndege wanazunguka ndio kuwafuata ile fasi ya ndege wanazunguka. Walipofika ndio mwisho pole wakukutana, kuna mama mmoja na mtoto wake na kisima cha maji. Hiyo mama ni mama yetu Hajar alayhi salam, na huyo mtoto ndio baba yetu Ismail alayhi salam. Ndio kambia unaweza kuruhusu tukae hapa, na wale kuruhusu tu
tulie maji, kwambia kukanani, lakini kwa maji mtalipa ajira. Pindi anakuwa iko anakuwa mtoto kama Mwenyezi Mungu anafsha falamma balagha sa'ya, alipofika kwenda na baba nini, mtoto alikuwa nani, antamu sana kwa baba nini. Alipokuja Ibrahim, Allah kampa ndani ya ndoto, kama mwisho ya ndoto, kwamba mchinje mwanaye wa pekee, kwamba zungumza mwanaye wa pekee, naye ni Ismail, aliishi kwa baba yake muda wa miaka 15 kuwa ni mwana wa pekee bila kuwa na mume na kaka yake. Maana yake Ishaq amefikia ndiye ameshazidisha miaka 15 ndio anazaliwa. Maana yake miaka ni muda mrefu sana. Ukimtizama Ismail, Ibrahim akiwa akimwangalia anaona ni urithi, akimwangalia anaona ni jina lake, akimwangalia yani hope yake yote iko kwa nani? Kwa Ismail alayhi salam. Mapenzi, kipozo, nani yule wazo, mwenye kumrithi. Yani yalikuwa na wani ni nani? Ni Ismail alayhi salam. Allah asasa akamjaribu kwa yule anayempenda. Tena sio kumpenda tu wa pekee, kwa sababu yeye ameshazeeka. Yaani mtoto amepata huyu ndiye anaona tayari. Kamrisha amamwisha mchinje mwanae. Akamwambia mtoto wake, ya bunai, mtoto wangu, inni ara fi manami, nimeona katika ndoto, anni adhbahuka, kwamba mimi na kuchinja kwa kujikurubisha kwa Allah. Fanzur madha tara, mwanangu angalia unaonaje. Sikia sasa ile dua Ibrahim alipoomba Mungu na kuomba mtoto. Mtoto akamwambia, ya abati, baba yangu, ifali ma tumar, fanya umevyoamrishwa na Allah. Mtoto kuna da baba, are you crazy baba? Wow, vipi hizo ndoto? Wow, mambo ya ndoto. Alijua kwamba baba yake ni mtume wa Mungu na ndoto za mitume ni amri, na yeye baba yake anafahamu kwamba anampenda, hawezi kufanya hivyo isipokuwa kitu amemrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sijasema kwamba ukiota huko unamtoa mtoto kwa sadaka tena wewe uamke kwa mtoto sadaka, hapana, huko sababu sio mtume. Hizo ndio zitakuwa sio za kweli. Ibrahim mtihani hiyo kuwa mkubwa. Ndio Allah sema wa Ibrahim alladhi wafa. Ibrahim afanya nini? Alitimiza, alilipa shekhi. Jifikirie uwe, jifikirie hii mamba. Mtoto mmoja, miaka zaidi ya 80. Hauna amali ya kuwa na mtoto tena. Mtoto huyo ni namwona ndio mrithi. Akifa familia imeisha. Hakuna tena tena. Alafu Allah anamwambia mtoe sadaka mtoto wako. Akamwambia Allah, yaani umemlipa na mimi ukushinda mchukue? Allah inakuwa hivi? Yaani ndio mwanangu basi sio kile zile unazo bwana. Akakubali. Baba fanya unapoamrishwa. Akasema cha tajidu insha Allah. Na utanikota insha Allah kwa uwezo wa Allah. Hakusema mimi na mwenye subiri baba. Insha Allah. Kwa uwezo wa Allah. Tanikuta miongoni mwa wenye kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Saffat anasema falamma aslama wa tallahu lil-jabin. Sasa walipo wote walipojisalimisha kwa Allah, wakakubali kwa kukubali amri, wote wakawa ni mwenye kutekeleza amri ya Allah. Mtoto ameridhia achinjwe na baba anaridhia kachinjwe. Na mtoto hasa akamwambia baba. Inasema katika history nyingine kwamba mtoto aliyemwambia baba, ukitizama katika uso utakuwa na huruma na mimi. Sasa wewe chinja kutokea huko nyumba kwenye haujioni uso wangu, unifunike baba. Ufikirie baba na mtoto aina gani? Mtoto alikuwa anajua kisha kicho kama kimtekeni, maana yake ikata pale nimekufa, anajua sana akida ilikuwa mbuse mimi na wewe, Allah anatuongoza kufuata amri tu tumeshika. Haja tunyang'anya mali yetu, haja tunyang'anya gari zetu, watoto zetu, nini? Ni mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, shirikishe tumeshika.
فتفكيريه مثل هو ابراهيم بابايته عليه السلام، نا فكيريه تينا بابايته اسماعيل عليه السلام. اسماعيل انا جوا انا كواوا انا كويل انا كوفا، نا ابراهيم انا هو مناي نا ولا هترودي انا كوفا. وتي وكفاش الله سبحانه وتعالى كملipa ابراهيم كملipa nini akamlipa kwamba akambashiria wengine mtoto aitwa nani Ishaq, kisha kapa na Musa tena na Yakub tena, yani malaki ataishi kuona na mjukuu. Sio kwamba na malaki baada ya kupata mtihani, mtihani mkubwa, ama ndio sasa unapata wengine mtoto na wewe mtoto anakuwa na nabii na tena sio hivyo tena, na utapata na utamuishi na mwingine mwingine mjukuu na yeye pia ni nabii. Wa kulna ja'alna nabii hada kupata mtihani. Kwa kumbusha ndugu wangu Muislamu, kida yako ijenge iwe ngumu. Allah anakwambia fa inna ma'al usri yusra, akida yako ikuwa ngumu basi kwenye ugumu wote pale Allah analeta inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na ugumu kuna wepesi. Ndio wanafadhia wana wabalagha المعرفة إذا قررت نفس الشيء يكون المعرفة إذا كاربيوة بس تقواني بكل كيلة نناكرة إذا كاربيوة لنكوى شيئا آخر بكيلة. الله سبحانه وتعالى إنما عن العسر يكوني معرفة يسرى نكرة، إنما عن العسر العسر هو nani maarifa na yusra ikawa nakira. Maana yake wewe unasubiri jambo moja ambalo ni ligumu, basi Allah anakuletea mengi. Ibn Zahir kasubiri kwa mtoto wake, Allah akamwambia unadainahu ayya Ibrahim, Ibrahim qad saddaqta ru'ya, umeshakubali ndoto yetu, umetekeleza amri. Allah kasema fadainahu bidhibhin adhim, tukambadhila kichinjo. Tuna kama kena mtoto wake na anapata kichinjo kwa kuchinja ibada na tekeleza. Na sio ile tu, akaambia tena wakambashiria mtoto mwingine na mjukuu. Ndugu zangu, fadhila haya fadhila wifadhi Allah, Allah tafifa, yani manake mkumbuke Allah kwa kila hali, Allah atakuwa pamoja nawe. Fadhila ndio tuchao, kumbuka mipaka ya Mungu sivuke, basi Allah katika mambo yako yote atayakuendeshea. Utamkuta katika mambo yako yote atayakuendeshea. Hapo tunatizama, tumeshasoma hapo hicho kisa, tunatizama mama aliyekuwa na akida ya kipekee na baba aliyekuwa na akida ya kipekee na mtoto alikuwa na akida ya kipekee. Mtoto kukubali kuchinja kwa ajili ya Allah, baba kukubali kuchinja mwanae kwa ajili ya Allah, na mama kukubali kukaa nafasi ambapo hakuna maisha, hakuna uhai sababu ya Allah. Na sisi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisakuwa na beba sahaba, simameni katika mashahidi yetu kwa kukunye pengine tumesema kutaka simameni kidete, hakika nyinyi mko katika urithi wa baba yenu Ibrahim alayhi salam. Baba yetu Ibrahim alayhi salam ndio maana sisi tuko katika umma bora. Ndugu yangu Muislamu, Muislamu pote pale ulipo, najua kuna matatizo magumu sana ya kimaisha, ya kiamani, ya kiaina aina aina, lakini la tahtadhu usio la husudi, antumul a'launa, ninyi ni mko ni watu ambao mko na daraja ya juu, kuntum mu'minin fi ayyi waqtin, kwa sababu tunatarajia kwa Allah vitu vingine wengine hawatarajii.
basi ndugu yangu Mwislamu, kwa wakati huu kuomba uchinje kichinja, tena kichinja mwenyewe. Kuna wengi hapo Marekani wanasema mimi kichinja changu nakituma Afrika, sina kituma kwa nani. Shehe, chukua, fanya ibada, tekeleza ibada yako. Afrika watumie na wenyewe, watumie, kisha chinja na wewe baba, tafuta kichinjo, chinja. Kumbuka kisa hichi kimetokea kwa baba yetu, babu yetu, baba yetu, wazazi wema kumchinja mtoto wao mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala katujalia miongoni mwao, akatupa mtoto mwingine ambayo amekuja kutuongoza tumwetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye anasema ana bluza bihaini, mimi ni mtoto wa vichinjo viwili. Kichinjo cha kwanza ni Ismail, cha pili ni baba yake Abdullah. Baba yake Abdullah ilikuwa vipi kukufanyia? Baba yake, babu yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdul Muttalib, aliweka ahadi akisema, Mungu akinipa watoto wa kiume, basi mmoja nitamchinja kwa ajili ya Allah. Wakati huo na wakati ambao alikuwa anachinja Zamzam, watu wanataka kumfuatilia, ni kwamba alikuwa hana watoto wengi. Mashallah, akampa akazaa mpaka akafika sasa, ndio akakumbuka, hey, sasa anatekeleza ahadi, ndio akamchukua. Sasa imefika, akaenda kwa watu wanajua, au wanajua kurusha na hii nani kama ni kupiga kura, au kenda mpigie kura. Yeye alikuwa iko radhi kuchinja mwanaye yote yule, lakini kuna mtoto alikuwa anampenda zaidi, ilikuwa ni Abdullah, mtu wake Abdullah alikuwa anampenda zaidi sana. Yeye alikuwa iko radhi, lakini watoto wakiwa tena Abdullah. Sasa na kula ilipopiga inaanguka hapo, ikapigwa tena Abdullah, ikiingia ilipigwa ni Abdullah. Basi kwa hana choice, anani Abdullah. Sasa alipotaka kwenda kumchinja Makureshi, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa, na wao wakakimbia, akimchinja bila sisi wote tuwachinje, wakakimbia, wamesimamisha baba, simamisha baba, sio kabisa sana. Wakasema tuko na rai. Sima rai gani? Haya, unafanya kura kati ya Abdullah na ngamia. Anza na ngamia 10, ikifikia hiyo idadi ya ngamia, piga kura mpaka hadi ifikia idadi ya ngamia, itaangukia hiyo kura, ingukia kwenye ngamia. Kipiga kura ikiangukia kwa nani kwenye ngamia, basi hizo ngamia tayari. Akaanza na ngamia, ndo kapiga kura, ikawa Abdullah ya kwanza. Mara ya pili Abdullah, akaendelea anazidisha 10, 3, 4, 5, Abdullah, 6, 7, Abdullah, 8, Abdullah, 9, Abdullah, mara 10 ikawa nani? Ikawa sasa ngamia. Lakini mtizani Abdul Muttalib akasema, sitaki iwe ni bahati nasibu, hebu rudi emo tena. Ikapigwa tena, ikaangukia ngamia, piga tena, ikaangukia ngamia. Yani ngamia 100 ikawa ni fidia ya nani? Ya Abdullah. Hiyo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtoto wa vichinjo viwili. Raha iliyokuwaje kuona wewe unamfuata mtume ambaye Allah subhanahu wataala amtoa katika watu walikuwa wanataka kuchinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wataala. Raha iliyoje! Ndugu yangu Mwislamu, furahi tena furahi tena furahi, lakini furaha yako ijengee kwa akida iliyo sahihi. Mpende mola wako kwa roho yako, fata amri za mola wako, na Allah subhanahu wa ta'ala muabudu, na chukia vingine vinavyoabudiwa kinyume na Allah, na vitenge vitu vingine vinavyoabudiwa kinyume na Allah. Na pande tunalizia wabillahi tawfiq, سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. يا الله شيخ درغات. نعم يا شيخ، شكرا، نشكره سانا، بارك الله فيك. الحمد لله والسلام عليكم ورحمه سؤالي ان شاء الله. ونكاربيشوا المده هو كل سؤالي لكم. نكمل هذه اللي كنا الشيخ كان يتكلم فيها.
au kunako baada hizi au si katika siku hizi tukufu za Arafa au ya siku ya Idi hapo kesho insha Allah taala. Si karibuni, ni swali nakaribisha hivi sasa. Naam Sheikh, kuna suala ambalo limejitokeza asubuhi, ni suali kuhusikana na kutia nia mbili unapochinja kwa sababu ya Idi, na pia kuchinja sababu kama ikiwa kama umethibitisha kwamba haukufanyiwa hakika, unaweza kutia nia mbili kwenye kichwa kimoja kana kwamba umeua ndege mbili kwa juri moja, manake kwamba natia nia ya kichinjwa cha ya Idi, na pia unachinja kwa sababu ya kufanyia hakika mtoto wako au kujifanyia hakika peke yako. Je, katika hii ni thibitika katika sunna, na kama kuthibitika ni vipi hukumu yake katika Uislamu? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم اللهم آمين. صلاة الجوري وانزا قبل كفهامو سيما قوما بنا انجليانا وانزا قبول قوزا نكو يفهامو وضحية نمي وضحية اكي تشينجا موكي متول اذا كده تشينجوا kwa fidia ya nafsi, na hakika ni kitu gani? Ni kichinjo ambacho kinatolewa pindi Mungu amekuruzuku mtoto, yani kumkomboa katika nini? Katika moto au katika kama ilivyokuja katika hadithi bila kusuka moto huko, yani kabla kumkomboa mtoto au kumua chako. Sasa maana yake kichinjo cha hakika ni kichinjo cha mtoto, na kichinjo cha udhiya ni kichinjo ambacho kinamkusudia baba wa fadhi, anatoa nini? Anatoa fidia ya nafsi. Sasa unavikuta vitu hivi vinafanana kwa kutekelezwa, lakini halifanani kiasili. Sasa ndio swali linakuja. Kwanza wanachuoni vipi wanasemaje? Wanachuoni kwanza, tunaanza wa imamu wetu, walimu zetu, Abu Hanifa ndio anasema kwamba unaweza kufanya hivyo, na baadhi ya watu ambao wanakubaliana naye, lakini wengine waliofuatia Shafi, Malik, aliye na Hanbali, wote wanasema kwamba haiwezekani ukachanja vitu viwili. Sasa unakuta mfano kama Abu Hanifa rahimahullah, shekhe wetu, alivichukua vitu vya sunna na kashika, inawezekana kwa hadithi ambayo hadithi alizitoa kama ukienda kusoma kitabu cha Jona, lakini unapotaka kufanya kukombaini ibada lazima kwanza zifanane kiasili. Lazima zifanane nini? Kiasili. Sasa hizi ibada mbili zinafanane kwa kuchinja, lakini hazifanani kwa nini? Hata kwa masharti hazifanani. Ikiwa mtoto wa kike, kondoo mbuzi mmoja. Ikiwa mtoto wa kiume, zinakuwa mbili. Sasa nena ubi, yani vichinjo vingapi? Kitu moja hazifanani. Pili, unakuta kichinjo cha udhiya kiko mukayyad, kwa sababu kinachinjwa wakati gani? Ni kuanzia
Halo. Halo. طب هاي معنا الشبكة بالجيكات اوكي هاي انا شيد ان شاء الله. نعم ساسا كيوا إلى مشاركيات إيكو مقيد ومن ده معلوم، لكن هي إلى وجه كفانيكا بعد إسكو سابا نتشير الشاب دي فانيكا من دول سابا حتى كفانيكا لأني ما داي نقبالي حتى كفانيكا بعد مواقع نفاني نقبالي، لكن هي هاي وجه كان كفانيكا قبل أصالة تبقى تقول لك تشنجية حديث الشيخ الشهيد محمد صلى الله عليه وسلم علي علي كنت اسمع من تو انا كنت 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 بعد انا يا فاله اللي كنت قبل اصلا هي هي اللي ما ياتي كنت اقول شيء بعد ما يجيش بعد ايام الشركه كان مكبر كمان هنا حتى مش عارف هيقبلك يعني ايه ما شافيات خاصه اما ما شافيات كنت فوت نايم نجي تقوى هيو بور زايدين اما بون هيلي اما يكون راجح اما يبقى ni kwamba obehia kichinjo kingine na hakika kichinjo kingi. Na kuna mwingine alitoa rai akasema, ikiwa mtoto amefikisha siku saba na ni udhuhia hapo, amesema iko jaiz kukutanisha. Lakini pamoja na hizo, ndugu yangu Muislamu, hiyo ni rai za wanachuoni wetu, alhamdulillah tunawapenda, lakini kwa nini lazima uichange ambapo iko rajih, sio kuchanga? Yani hata shi cha masharti halifanani. Kwa hiyo ni bora zaidi akhirisha nini, akhirisha ilani hiyo hakika aza ubhia. Sasa Mungu akikuruzuku kisha fanya hakika, wallahu aala wa aalam. Naam Sheikh. Naam Sheikh, shukran na tunashukuru sana kuliweka swali hili. Kwa hiyo ni kwamba mambo haya mawili hayawezi kuchanganywa, hiyo ina ni vizuri au ni bora zaidi kuakhirisha hakika, yani baadaye au siku nyingine, na udhiya iwe kivyake inshallah. Nataraji kwamba ndugu zetu ambao kwamba walikuwa asubuhi wamepata majibu, na kama kuna lote la kuongezea ndugu yetu wa Sheikh Saleh anaweza kutufahamisha inshallah, ili aweke wazi zaidi. Naam, ndugu zangu wa Islam, kwa yote ambaye ana swali akaribishwa hivi sasa. Ndio maswali ndiyo huyu. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. نعم، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى سالنا رحمنا عماني ثم جمت موت محمد صلى الله عليه وسلم وتزاكي أصحابنا سلسلة تنقبل فتم عندواك هذه الست يومش شيخ وانقو الحاجي نشكرك وما جيبوياكو na kiasi ulichotuwezesha katika hali ya kutaka kutoka usawa kusikana na jambo la hakika kuweza kuchinja wakati wa Eid al-Adha. Swali langu linakuja hapo kutaka uniweke uwazi, tukiwa kama umezungumza kiakili, ni jambo liingii kutokana na msichana ni mbuzi moja na mvulana ni mbuzi mbili. Mtu kama huyo wakati kuna uwezo wa kununua hizo mbuzi mbili kuweza kuzichinja wakati ule ule wa Eid kuu, kuna watu wengine uwezo kidogo anakuwa hamna, na wanaona ni bora zaidi kuweza kulifanya huyo wakati wa Eid al-Adha, kutia tu nia ya Eid al-Adha pia na hakika. Sababu nijaribu kuuliza na baadhi ya mashehe
uko nyumbani sasa, nilikuwa nataka nipate elimu zaidi kwa wale kidogo ambao wanaweza kuwa shabukua kusikana hii Eid al-Adha na aqiqa, mtu mso kafanya kwenye wakati mmoja, kwa kutia ile aya Mungu akueleza kwa swali ya rabbika wanhar. Sasijui za kutueleza aje, kama mtu akiwa na uwezo wa mbuzi mbili, kama kwa mwanaume mbuzi wa mbili mbili, yani uwezo wa mbuzi mbili, na kwa mwanamke akiwa na uwezo wa mbuzi moja, kulitenda hilo jambo katika huo wakati wa udhusia na kunua vile vile aqiqa, ili jambo unalizungumzia aje hapo shekhe wangu? Asalamu alaykum wa rahmatullah. Sheikh Saleh, sasa tunaeleza katika mlango wa aqiqa, katika mlango wa babu na aqiqa, nasikia nje kwenye naweza kupatikana msinda kishinda kitu wazi zaidi kidogo nifahamu swali. Ndio, kwanza niokea wazi zaidi, yaani unasema ikiwa mtu ana uwezo wa mbuzi mbili na amezaa mtoto mwanaume, maanake ana zile zingine mbuzi ya tatu, kwa sababu moja ya udhiya na hizo mbili za mtoto mwanaume. Sasa kwa kweli haiwezekana ka kombaini katika kichinji cha hii imepata udhiya ni kombaini. Haya, ikiwa umepata mbuzi mmoja kwa kombaini na nani na mtoto wa kiume, basi bado sharti imekosekana, sababu sharti ni kwamba ueneze. Ikiwa hautaeneza, maana yake hauna uwezo, na ikiwa hauna uwezo, la yukalifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah hukalifishi kunachokiweza. Wainama al-amali binniyati, ikiwa una nia ya kufanya na ukafa bila hujafanya aqiqa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya kama umefanya ibada ya aqiqa. Sasa unasema mimi na mbuzi mbili na ndio uwezo wangu. Sasa na alafu hapa tena ni Eid al-Adha imeingia, nasema kitu cha udhiya, basi huwezi kukombaini hapa hizi mbili zinatosheleza aqiqa na hizi mbili awe kama unaponyeza huko nia. Lakini katika nani qaida, qaida fiqhiyya, ana qadiyya, wa in tazahama adad al-masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih, yani ikiwa mambo mazuri yamejia pamoja, basi unachukua lile ambalo liko na manufaa zaidi ndio linafanywa. Mfano kidogo, tunakuja sunna, yani kutawadha, kutawadha tunajua kama ni faradhi na sharti, ndio. Lakini ukipitisha kidole ni maswaki, ila ukitumia ule mtu ukaswaki vizuri ni bora zaidi. Sasa una mswaki na una mti, hapa nitafanya nini? Kwa mswaki unapata ajira nyingi, napiga la mza mswaki. Imekuja sasa faradhi na sunna, hii faradhi hii na hii sunna, wana ikamu sala na hapa kuna sunna, hapa unaacha sunna unafanya faradhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu faradhi hiyo ni kaika hiko ala mida almasalihi, yani faida kubwa hiko huko. Na kusema udhiya na aqiqa, kitu gani kitakuja kina na maslaha zaidi? Utakuta ni udhiya, kwa sababu udhiya unatanguliza udhiya, unaakhirisha ile ajali msama nini, hii aqiqa utaifanya wakati utapata. Kwa sababu ikiwa wewe hauna, sio kwamba yani masharti ya kesha yanaanguka kwa sababu hauna, ila unachagua kitu ambacho kinafanyika katika huo muda, lazima kifanyike kwa huo muda. Kama udhiya lazima ifanyike kwa huo muda, aqiqa sio lazima ifanyike kwa huo muda. Unafanya vingine, unaweza kumshevu na nini, na unangojea ukipata muda kuchinja unachinja. Lakini kuichanga ibada lazima kwanza zingiliane, lazima kwanza ziwe na asili moja. Hawezi kusema mfano dhuhuri na alasiri, naweza kusali dhuhuri nikakombaini nia, haiwezekani. Zote ni faradhi, kwa sababu hii ya faradhi lazima una nia yake na hiyo na nia yake. Unasema zote ni sunna. Naam, zote ni sunna. Ni sunna ambazo zimekuja zinafanana nini?
zinafanana katika kuchinja, lakini hii sunna hii iko na hii imeamrishwa zaidi sana kuliko ya hii, yani udhiya na ina muda wake na kifaya. Sasa almuhimu unapaswa kuanzisha nini hii udhiya, ukiwa utasema unataka kwenda, Allahu a'la wa a'lam, bado unajua ni kutoka katika rai, lakini arjah ni rai ya waimamu wengine watatu. Hawa imamu watatu wasema kwamba hauwezi kuchanga nia ya udhiya na nia ya aqiqa, lakini naweza nikafanya vitu vyote wakati wa Eid na mimi waende naam, unaweza kufanya unachinja mbuzi yako ya udhiya, unachinja na mbili za aqiqa za mwanaume au mwingine mmoja mwanamke, hakuna matatizo. Allahu a'la wa a'lam shekhu. Naam Sheikh, na hapo katika hali ya kuchanga ibada mbili, mfano tu hata mfano masalan labda zakatu mwanga fulani au zakatu fahamisha Sheikh, ikiwa masalan nimeingia msikitini nimekuta baada ya dakika kadhaa mbili tatu sala ikimiwe na mimi nasali sala ya kuingia msikitini zaka mbili na pia natia nia ya kuwa ni kablia, naweza kachanga hii kuzichanga pamoja hizi sala mbili, ni 200 kwenye sala moja au kwenye swaumu, pia swaumu za sunna ka sunna ya Alhamisi kangukia labda ni ya mubeid, nikaifunga swaumu ya Alhamisi pamoja na nia kusema kwamba ni katika ayyamul beid pamoja. Haya ya kuchinja au vipi? Hailingani. Chukua kwanza katika sunna zinazozungumza kwanza sura tahiyatul masjid. Hiyo ni masjid sababu za shati ya ile swala na shati za nje ya kablia ni aina moja, wudu nini zote kwa aina moja, na hakuna iko na ruku zaidi ya nyingi. Na pili sana zinafanyika msikitini, ila inafanyika huko, nasema ni inafanyika msikitini ile ila ya ni tahiyat al masjid, yani unakuta ziko na pili moja na fanyika fasi moja, lakini hiyo na hii azima asili moja. Udhiya inafanyika kuna wakati maalum, iko muhaddad, iko muqayyad, iko muqayyad, yani haitoki nje hapo tena nje ya hiyo huo muda haisi hivyo, lakini hakika muda wote ile inaitwa aqiqa. Bwana tazina tofautiana sasa, yani ikiwa na hii aqiqa muda wote ile ni aqiqa, hata ikiwa wakati wa udhiya ni aqiqa, itakuwa tu mwingine ni aqiqa. Lakini udhiya haiti udhiya mpaka hiyo wakati huo maalumu, nao ni wa baada ya sala ya Eid al-Adha mpaka zile mwisho nani kabla ya salat al-Asr, yani ni ya siku ya mwisho ya ayyam tashriq. Kile bana hapo haiwezi udhiya. Sasa mimi hapo zimeweza kufutiana kabisa. Na ndio maana unakuta hii haiwezi kufanya katika saumu. Haiko ayyam al-bayd يوم الخميس صوموا زي فانا ليلة ليلة صوموا شرط نزيل الزيلة ليلة نزيل الزيلة تفوت اللي جينا مفهونها يوم البيض ليلة مفهونها يوم الخميس كيلو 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 نصوموا ليلة ليلة مثلا يالي يالي بين يتوقف عني المبطلات نزيل الزيلة يوت نزيل الزيلة تصور تزيلين تسيكو ندوما نزيل كومبايني هي اليوم نفعل ليلة كومبايني kama vile ndio swali na sasa amsha na umesema kwa nini adhuhuri haiko mbali, kwa sababu ni faradhi tu. Adhuhuri ndio masharikia, ina masharikia yake mpaka ikiingia ndio adhuhuri inaingia, na ikiisha adhuhuri inaisha, na hicho kitu kingine ni adhuhuri. Haiwezekani. Na hii ina masharikia yake, wakati wake unaanzia huku na unaishia huku, yani kila mwezi na masharikia yake, na ina masharikia yake huku na ina masharikia yake. Haiwezi kufanya nini kuchangwa. Sasa masharti ya nani ya udhiya Sheikh, haiwezi kuwa udhiya mpaka hiyo wakati huo, na ikitoka wakati huo haitoitwa tena udhiya kaida masharti yake kama tumeziona, na aqiqa wakati wote ule ni aqiqa. Allahu a'la wa a'lam. Naam Sheikh, nafiri Sheikh Saleh unapongeza. Naam Sheikh. Naam Sheikh. Na natashika kwa chuo kwangu kwa hivi sasa inshallah. Shukran. Kuna swali lolote baki ya nyuma Sheikh wangu? Hauna kwa hivi yani.
maana nimesikia kwa hivi baada ya inshallah. Kama Mwenyezi Mungu atuzidishia ilmu inshallah. Amin. Endelee kwa uwazi zaidi inshallah. Amin ya Rabbi. Naam, nashukuru sana shekhe kwa kuzungumzia swali hili wazi. Nataraji kwamba ndugu zetu ambao kwamba walikuwa kidogo na wenyewe wanataka kufahamu faidika na swali hili wamepata kufaidika sote kwa ujumla. Ala mjaza kila la kheri shekhe wetu na mzidishie ilmu. Ndugu zangu Waislamu, iko na swali, unaweza kuuliza swali lako hivi sasa kwa bonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika unapouliza swali. Karibishwa hivi sasa inshaallah. Naam Sheikh wangu. Naam, naona ukimya huyu ni ishara kuonyesha kwamba watu alhamdulillah Waislam wamefata darasa, wamefahamu na kuna maswala zaidi ya haya. Naam. Inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت تعلم به منا، انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت. اللهم اغفر لنا ذنوبنا نحن وابناءنا وازواجنا وأباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أمتنا مسلمة واحشرنا مسلمة وحقنا بالصالحين وحقنا بما تحبه وترضى. اللهم لا ترفع عنا سترك، اللهم لا ترفع عنا سترك. اللهم يا رب العالمين فاجعلنا من الذين الأعتق من النار. نسألك الجنة ما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. تقبل منا عبادتنا، تقبل منا صلاتنا، تقبل منا دعاءنا. اللهم يا رب العالمين هب لنا، اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من المسلمين. اللهم أمتنا مسلمين واحشرنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم واختم الباقيات صالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين، أنت مولانا. اللهم يا رب العالمين خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك وعليك ما استطعنا. نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا وما يغفر الذنوب إلا أنت. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Naam ndugu zangu, tunashukuru sana. Namshukuru shekhe kwanza kwa muda wake na kuzidi kutupa elimu. Pia tunashukuru ni ndugu zetu kwenye laini, usikivu mwema. Ala kujazeni kila la kheri kwa haya ambayo mnayoyafanya insha Allah. Basi ningependa kuishia tu hapa na kuwatakieni arafa njema, na Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu zote ambazo kama tunazifanya katika siku hii tukufu. Kwa hiyo takabbala Allahu minna wa minkum, inshaallah Eid Mubarak kesho. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.